ya kipindi chako. Unajua nilikuwa natamani siku nyingi. Sawa, karibu sana na mimi nafurahi pia kwa sababu nafahamu umekuwa ni sehemu pia ya Agrey huyu ambaye amesimama hapa mbele ya Watanzania. Umenikumbusha mbali sana, nimekumbuka enzi zile. Sawa. Kwanza pengine umewahi kuizungumza sehemu nyingine, na mimi hapa nataka watazamaji ambao wanatufuatilia wafahamu safari yako. Ulianza kazi lini TBC na safari yako ilikuwaje? Na hapo utatuambia ni nani ulikuwa ukimtazama kama mfano wakati ukipambania sasa taaluma yako. Mimi nimeanza kazi mwaka 2008 na nimeanza kazi kwa mkataba wa mwaka mmoja kwenye idhaa ya Kiingereza. Sasa hivi najulikana kwa jina la TBC International. Kwa hiyo iko sawasawa na umri wangu nilioanza kazi mimi. Nimeanza kazi miaka 18 iliyopita. Baada ya mwaka mmoja nikapata ajira ya kudumu hapa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kazi ilitangazwa, nikaomba, nikaitwa kwenye usaili. Kwa hiyo nikafanya usaili, ndo nikapata ajira ya kudumu tarehe mosi Septemba mwaka 2009. Lakini mwaka huo 2008 nilianzia makao makuu ya TBC, barabara ya Nyerere, zilipo studio za radio nyingi. Mwaka 2009 nikahamia Mikocheni kwenye idara ya habari na matukio, na ndio nafanya kazi mpaka leo. Lakini safari yangu ya mafanikio imekuwa na mafanikio makubwa kasoro miaka miwili ya mwanzo. Wakati naanza ajira ndio kidogo kulikuwa kuna changamoto, na hizi changamoto ndo zimemjenga Ana ambaye mnamuona siku hii ya leo. Changamoto kubwa wakati huo ilikuwa ni kuaminika. Tulianza kazi watu 10 akiwemo kiongozi wenu wa Digital Convergence. Nilianza naye kazi siku moja. Katika wale watu 10 ambao tulianza kazi kwa pamoja, mimi ndo nilikuwa naonekana dhaifu kuliko wale wote 10. Ndo nilikuwa naonekana na uwezo mdogo kuliko watu wote 10, mpaka baadhi ya watu wakasema sasa huyu amefuata nini kwenye utangazaji. Wakawa wanashauri mkataba ukiisha pengine waachane na mimi. Wakati mwanzo si nimeanza kwa mkataba, waachane na mimi niende nikajaribu kutafuta kazi sehemu nyingine. Nakumbuka kuna mtu aliniambia wewe bwana, kwenye utangazaji sio eneo lako kabisa. Ni kwa nini ulikuwa unaonekana dhaifu kama bado haujatosha kwenye nafasi ambayo walikupatia? Unajua, mimi ndo maana nafundisha sana watu, tena kwa mapenzi na mahaba yote. Huwezi kutaraji mtu atoke chuo kikuu aje siku ya kwanza akiwa tayari ana umahiri kwenye uandishi au utangazaji. Chuo kikuu mtu anafundishwa, ile ni knowledge based. Anajengewa uelewa, anafundishwa miiko na taratibu na tamaduni za uandishi wa habari. Lakini akimaliza chuo kikuu, anapokwenda kwenye chombo cha habari, pale ndio sehemu sasa ya kupikwa kwa vitendo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kama wengine, sikuwa na tofauti na wengine. Kwa hiyo nimemaliza chuo kikuu, ni kweli uandishi wa habari na utangazaji ilikuwa ndoto yangu, lakini nilihitaji kujengewa uwezo kwa vitendo sasa na watu ambao tayari wako kwenye hiyo taaluma, kama ambavyo mimi ninafanya sasa hivi. Walimu wangu walinitengeneza chuoni, wakanipa maarifa, lakini pale natakiwa kujengewa uwezo kwa vitendo. Kwa hiyo nilikuwa najifunza tu kama watu wengine. Ni binti nimetoka chuo kikuu na mimi najifunza. Kwa hiyo kusema kwamba mtu ambaye ameripoti kazini awe tayari mahiri kama aliyekaa miaka 20 si kitu ambacho kina uhalisia sana. Sasa isivyo bahati, kuna wengine ambao wametangulia ambao ni masini tayari, wanatamani mtu ambaye tayari ana uwezo, kitu ambacho si uhalisia sana. Ndicho kilichonikuta wakati huo. Ningependa kufahamu pia, kabla ya kupata tuseme wazo la kuwa mwandishi wa habari, au kabla ya kuanza kuishi ndoto yako ya kutaka kuwa mtangazaji na mwandishi wa habari mkubwa, ni ndoto gani ambayo ulikuwa nayo kabla ya hiyo? Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao ndoto zao zimetimia. Hii ndoto yangu mimi ni ya tangu utotoni, sikuwahi kuwa na ndoto nyingine. Na hata baadhi ya tabia nilizokuwa nazo na vitu nilivyokuwa navifanya vilikuwa vinaonyesha kabisa ni mtu ambaye atakuwa public figure siku moja. Kwa sababu kwanza nilikuwa nasoma masomo kanisani, nakumbuka tangu nilikuwa na miaka 12. Ilikuwa ni nadra sana kumkuta mtoto wa umri huo tayari anasoma masomo kanisani au labda anaimba kwaya. Yaani ni kitu kidogo si cha kawaida. Kwa hiyo nilikuwa napenda vitu vile vya kutoka mbele, hata maisha yangu ya utotoni. Darasani wakati nasoma, nikiwa darasa la 5,
mimi ndo nilikuwa nasoma vitabu vya lugha Kiswahili au Kiingereza kwa sauti. Mwalimu alikuwa anapenda kunichagua mimi sana, hasa mwalimu wangu wa darasa, ndio nisome kwa sauti ili watu wengine wasikie, kwa sababu kwa anasema ninatamka maneno vizuri. Kwa hiyo tangu utotoni mimi nilikuwa natamani siku moja niwe mwandishi wa habari. Nikiwa kidato cha kwanza hadi cha 4, nilipoulizwa ndoto yangu mimi ilikuwa kuwa mwandishi wa habari, mtangazaji na kuwa mtu atakayesimama mbele ya watu wengi. Ndicho kitu ambacho nilikuwa naongea tangu enzi hizo. Kwa hiyo mimi nimetimiza ndoto yangu, lakini mimi mama yangu yeye hii haikuwa ndoto ambayo alikuwa anatamani mimi niifikie. Yeye alikuwa anatamani kama nitasoma vitu vya sanaa basi nisome shahada ya kwanza katika sheria. Alikuwa anaona ndio ina hadhi na inaheshimika na jamii, au labda niwe mhasibu au daktari au mhandisi. Yaani taaluma hizo alikuwa anaona zinaheshimika na jamii. Alikuwa haamini kama kuna mwandishi wa habari anaweza kujulikana na jamii akawa mtu wa maana, akawa na hela pia. Na of course nilikuwa nakuja kukuuliza huko kwa upande wa familia yako, kwa sababu umezungumza namna ambavyo mchango wa shule ambavyo umekutengeneza kukupa confidence ambao leo hapo umesimama unazungumza na Watanzania wanakufahamu kupitia shirika pia la utangazaji TBC. Umekuwa ukifanya kazi nzuri na unakubalika. Mchango pia wa wazazi wako, hususan labda ni baba, mara nyingi unajua wazee wanakuaga ni kama hawapendi sana kwenda sawa na watoto wanavyotaka. Ingawa wazazi wangu walikuwa na ndoto tofauti, walikuwa wanatamani niwe mtu tofauti, lakini hawakuniwekea mazingira magumu sana. Nakumbuka nimesoma kidato cha kwanza hadi cha 4. Wakanishawishi nisome masomo ya sayansi ambayo yalikuwa yanalenga niwe mtu wa taaluma nyingine. Mimi nimesoma CBG. CBG maana yake nilikuwa naweza kwenda kusoma pharmacy, nilikuwa naweza kwenda kusoma Bachelor of Veterinary Medicine au Bachelor ya Agribusiness au Agriculture, na robo tatu ya watu wanaosoma nao kidato cha 5 na 6 walikwenda chuo cha kilimo kile cha Sokoine, na wengine walikwenda Muhimbili kusoma pharmacy. Kwa hiyo wao walikuwa wanatamani hivyo na wakanishawishi hivyo, lakini nilipomaliza kidato cha 6 mimi nikawaambia naomba mniruhusu nitimize ndoto yangu. Unataka kusoma uandishi wa habari? Kwa nini unataka kusoma uandishi wa habari? Mbona haionekani hata kama ni taaluma ambayo inakubalika sana kwenye jamii? Na wakati huo ni kweli ilikuwa mtu akimaliza labda kidato cha 4 hajafanya vizuri ndo anamwambia labda jaribu ualimu, jaribu uandishi wa habari, jaribu kwenda labda kusoma unesi. Zilikuwa zinaonekana ni taaluma za watu ambao hawakufanya vizuri sana walipomaliza masomo yao kidato cha 4. Sasa wao wakawa wananishangaa, kwa nini nataka kwenda kusoma? Mbona umefaulu vizuri? Kwa nini usisome sayansi? Lakini nilipomaliza sasa pale waliuliza maswali mengi, nikamwambia mimi hiki ndio kitu ambacho naona Mwenyezi Mungu ameandikia, ndicho ninachokipenda. Kwa hiyo naomba mniruhusu. Wakaniruhusu chuo kikuu, kwa hiyo nikaenda kusoma shahada ya kwanza ya sanaa katika uandishi wa habari. Miaka 18 sasa uko TBC kama mwandishi wa habari, lakini pia mtangazaji. Tunakuona sana kwenye Aridhio pale. Unajisikiaje kufanya kazi kwa muda mrefu kiasi hicho? Najisikia vizuri kwa TBC, ingawa tunataniwa kweli kwenye corridors. Kuta tena naona nitaniwa. Naambia millennials ejigo. Lakini kwangu mimi ni heshima kubwa kuwa TBC kwa miaka 18 na najua mimi ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya kazi kubwa hata hapa TBC, na vile vipindi vya muhimu asilimia kubwa mimi ndo nafanya, kwa sababu mbali na kusoma taarifa habari ambayo sisi tunaita Aridhio hapa, nafanya mada kuu. Ni miongoni mwa vipindi ambavyo ni vikubwa kwa hapa TBC, lakini nafanya kipindi cha Mizani. Sote tunakifahamu kipindi cha Mizani ni kipindi kikubwa pia TBC. Kilikuwa miongoni mwa vipindi 5 vinavyotazamwa zaidi TBC, huku Aridhio ikiongoza. Lakini vile vile nafanya kipindi cha Lulu za Kiswahili ambacho na chenyewe kimenipa fursa kubwa katika mipaka ya kitaifa na ile ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kubwa, lakini anwani ya TBC pia imenipa fursa zingine nje ya shirika la utangazaji Tanzania TBC. Wengi wananiona mimi kwenye majukwaa makubwa, nafanya ushereheshaji kwenye shughuli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwangu mimi hiyo ni heshima kubwa. Nisingekuwa TBC, mimi naamini kabisa nisingepata hizo fursa ambazo ninazipata kwa urahisi. Lakini vile vile nafanya kazi na mashirika mengine hadi ya kimataifa, ilikuwepo
shirika la Waninfra. Mimi ni alumni wa Women in News, kuna kozi nilisoma. Kwa hiyo kuna kazi za moderation ambazo huwa nafanya nao sana. Kwa hiyo unaweza kuona niko kwenye mambo ambayo ni makubwa kwenye taaluma yetu ya habari kwa sababu niko TBC. Lakini kimoja tu nisisahau, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Jukwaa la Wahariri Tanzania nzima. Jukwaa la Wahariri Tanzania ni taasisi ambayo inaheshimika na mimi ni board member, lakini nisingekuwa TBC mwandishi ambaye na weledi na uzoefu wa kutosha, nisingepata pengine fursa ya kuwa mhariri na kujiunga na hiyo taasisi ambayo ninashika nafasi kubwa tu ya uongozi. Mjumbe wa bodi sio kitu kidogo. Kwa hiyo naamini anwani ya TBC ndio imenifikisha hapo. Hongera sana, na naweza nikasema kwamba nawe ni kati ya mnufaika mkubwa ambaye kwa kweli sina deni na TBC kwenye shirika. Kabisa. Naam, kwa miaka 18 unafanya kazi ya utangazaji lakini pia mwandishi wa habari hapa TBC. Sasa mtaani huko upo mtazamo, watu wanadhani kwamba TBC imeegemea zaidi kwa upande wa serikali. Hilo jambo binafsi kwa asilimia kubwa halina ukweli. Wanasema usipofanya utafiti hauna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kwamba TBC hairushi habari za kijamii, lakini wakati huo huyo mtu husika hajafuatilia TBC kwa miaka. Mara nyingine huwa mimi naona mkipost, ukienda pale kwenye comment section, mtu anaweza akamuuliza mtu mwingine, hivi nyinyi bado mnaangalia TBC mpaka leo? Sijui kama unanielewa. Mimi siangalii kabisa TBC. Mwingine chini anakuja kucomment kitu ambacho anaona huyu angekuwa kweli anatufuatilia angeona hivyo vitu anavyozungumza. Sikatai kwamba tuna changamoto kama shirika la umma, na hizi ni changamoto ambazo mashirika ya umma yanapitia dunia nzima naweza kusema, lakini kusema kweli tunafanya kazi kubwa ya kuwa daraja kati ya wananchi na wale wenye mamlaka, na nyinyi ni mashahidi. Hata kwenye taarifa yetu ya habari kuna ripoti nyingi za kijamii ambazo tunazifanya kwa wale wananchi wetu. Hata ukiangalia vipengele vilivyopo, kwa mfano katika Aridhio mathalan, kuna kipengele kimojawapo kinaitwa kazi. Hiki kipengele moja kwa moja kinalenga kumtazama mwananchi ambaye anapambana na juhudi ili kumhamasisha mwananchi mwingine. Lakini ukiangalia msingi wake, hizi ni habari za wanajamii, ni habari za kijamii. Tuna habari kwa mfano jicho la mpita njia, tunakwenda kutazama namna gani taka labda zimerundikana kwenye maeneo mbalimbali. Hapa inaonekana kabisa kuna mamlaka haziwajibiki katika ukusanyaji wa taka, na hapa tunaandika ili mwananchi apate msaada kutoka katika mamlaka zinazohusika. Hiyo nimekupa ni mifano michache tu, lakini tuna ripoti habari za barabara. Kwa mfano mimi juzi tu kwa kuna habari kule Kitunda Kivule, mimi naishi kule, kuhusu barabara yetu, namna ambavyo ina mashimo, namna ambavyo kujengwa kwake hakumaliziki. Sisi TBC pia tuliripoti hiyo habari, na hiyo ni ya wananchi, ili ufumbuzi upatikane. Likaja likapitishwa greda pale, lakini tukaambiwa hiyo barabara pia iko kwenye mpango wa barabara ambazo zinajengwa na TARURA. Kwa hiyo unaweza kuona mifano michache tu nimekupa kuonesha kwamba sisi tunawafikia wananchi kama shirika la umma, na hilo hasa ndio jukumu letu. Huenda ziko changamoto, sikatai, lakini kwa kusema ukweli tuko kwa ajili ya wananchi, na wananchi tunawafikia sehemu kubwa tu. Mwaka 2020 tunafahamu kwamba TBC ilimpoteza mwandishi wake na mtangazaji mahiri kabisa, Marine Hassan Marine. Nafahamu wewe pia umefanya naye kazi hapa TBC kwa muda mrefu sana. Nataka kwanza kufahamu mahusiano yako ya kikazi kati ya wewe na Hassan Marine alikuwaje, na tukio au kisa nataka utuambie hapa, kama kuna kisa chochote au tukio ambalo linakufanya kila siku uendelee kumkumbuka. Marine Hassan Marine alikuwa mwalimu. Mimi nakumbuka ndio msomaji wa Aridhio ambao nilisoma siku ya msiba wake. Kwangu mimi ilikuwa ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu kama utaona tunaita dakika 120, siku 2 manake 240, siku 3 manake 360. Kwa mimi nikanasema dakika 360 za mwanzo za Aridhio, Marine hajashuhudia 120 kati ya zile 360. Manake hakunishuhudia mimi nikisoma, wakati yeye ndo aliyenipika mimi pamoja na wenzangu wengine 5 ambao ndo tulianzisha mwendo wa Aridhio. Baadaye walikuja wakajumuishwa watu wengine wengi, lakini 5 wa mwanzo, kwa mimi ndo sikushuhudiwa na Marine. Marine alimshuhudia Gabriel Zakaria ambaye alisoma siku ya kwanza, na Esero Mafuru ambaye alisoma siku ya pili. Mimi kwa nasoma siku ya 3, siku ya 4 Paul Alphonse, siku ya 5 Elizabeth Mramba. Kwa sisi 3 hatukushuhudia, badala yake ilinihuzunisha mimi kusoma siku ya msiba wake.
Hicho ndo kitu ambacho kilinisikitisha. Lakini Marin Hassan Marini alikuwa mwalimu kwangu mimi, alinifundisha mambo mengi yaliyohusu utangazaji ikiwemo ardhi wenyewe, kwa sababu sisi tulikaa kwenye kambi karibu nusu mwaka, miezi 6, tunapikwa kuanzia aridhio wazo lake mpaka sisi kuanza kufanya mazoezi rehearsals, mpaka kupikwa sawa mpaka kuchaguliwa katika wale tuliopikwa watangazaji gani ndio watakuja kuanzishwa mwendo wa aridhio. Kwa kwangu mimi ana nafasi kubwa. Alinifundisha mambo mengi sana kwenye usomaji na utangazaji wa habari, lakini vile vile alikuwa bingwa wa mahojiano. Kwenye mahojiano katika kipindi ambacho nilikaa naye kambi, nilifanya na kazi muda mrefu, lakini kumfaidi vizuri ni ile miezi 6 tulokaa pamoja kwenye kambi ya aridhio. Ilikuwa kambi kabisa ya aridhio hapa TBC. Kwa kweli kuna mengi sana ambayo nilijifunza kwake, na kuondoka kwake kwetu sisi ilikuwa ni pigo, kwa sababu aridhio aliyoitengeneza kwa muda mrefu alishuhudia siku 2 tu. Ni masikitiko makubwa, lakini miongoni mwa watu ambao mimi mpaka kesho nitasema wana alama kubwa kwa ujumla kwenye tasnia ya habari hapa nchini kwetu Tanzania. Hakuishi miaka mingi, mimi naweza kusema kwa sababu Marin alifariki hata miaka 50 sidhani kama alikuwa amefika. Nafikiri alikuwa late 40s. Kwa hiyo hakuishi miaka mingi kama ambavyo tungependa aishi ili atumikie zaidi taaluma ya habari. Lakini hiyo miaka michache aliyoishi aliacha alama kwenye taaluma ya habari, na alikuwa mwalimu wa wengi. Unajua sio watu wengi wana karama ya kufundisha. Watangazaji wazuri wanaweza kuwa wengi, waandishi wazuri wanaweza kuwa wengi, lakini wale wenye moyo na mahaba ya kufundisha watu wengine sio wengi. Sasa Marin Hassan Marini alikuwa mmojawapo. Alikuwa mpishi wa vijana wengi ambao unaona anafanya vizuri, kina Halid Ganga na mimi mwenyewe, Elizabeth Mramba, Sero Mafuru, Florence Mavindi, Lulua Mohamed. Wote hao aliwapika, wengine kwenye utangazaji na mahojiano, wengine kwenye reporting, na wote wanafanya vizuri sasa hivi ukiwatazama kabisa. Mwaka 2020 tunafahamu kwamba ulimwengu ulipigwa na uviko 19, na Tanzania ni kati ya nchi ambao pia tuliathirika kwa namna fulani. Sasa kulikuwa kuna lockdown, lakini kazi lazima ziendelee. TBC pia ni miongoni mwa taasisi ambazo hazikukaa nyumbani. Tulikuwa tunaona habari zinaruka, lakini pia vipindi vilikuwa vinaendelea kama kawaida. Mliwezaje kufanya hivyo? Unajua kwa nini? Sababu unajua lazima uje eneo la studio uandae habari, mchakato wa habari wote tunafahamu kwamba ni mchakato fulani mrefu. Mliwezaje kufanya hivyo? Unajua kwa nini nimeanza kucheka? Juzi walikuwa wananitania kule kina Ganga na yani wewe kila lockdown upo. Kwa maana wakati ule wa uchaguzi, lakini wakati wa uviko 19 nilikuwa lockdown. Sawa, mimi ninaweza kusema ni sehemu ya historia muhimu kwenye shirika la utangazaji Tanzania TBC. Uviko 19 lilikuwa ni janga ambalo lilipata dunia nzima, sio kwamba ni Tanzania peke yake. Lakini mara nyingine kwenye janga kuna mambo mengi ambayo mtu unaweza kujifunza na kuna ubunifu ambao unaweza kujifunza zaidi. Sasa tulikaa lockdown hapa TBC kwa siku 14. Na katika hizo siku 14, imagine tumekaa hapa lakini hatukuwa wazima kiafya. Karibu watu wote tulioishi hapa katika zile siku 14, kila mtu kwa wakati wake aliumwa uviko 19 nazungumzia hapa. Na unakumbuka ile ya mwanzo ilikuwa ni yenyewe kabisa. Sio kama sasa hivi tunasema sisi kuna uviko sijui nini. Sisi tulipata yani ile madhila kabisa moja kwa moja. Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa natakiwa kusoma habari, imefika saa 1 kasorobo, ninapambana. Yani ile mambo ya kuhema unapambana. Sasa kila unayetaka kujaribu kumgusa, kila mtu hayuko sawa kiafya. Hapa bwana inabidi usome tu na namna. Kila mwingine uweze hata kumwambia, kwa sababu kimwangalia tunaona afadhali ya mimi, yani yeye yuko hoi. Kwa hiyo mimi nikaenda kusoma habari, lakini nilikuwa nikisoma story moja, yani unajua unapambana, yani ile kuvuta pumzi, kwa sababu hujui kama utaweza kumanage ile story inayofuata. Na wakati huo ndio tulikuwa tumeanza kuzoea kusoma taarifa ya habari kwa saa 2. Utakumbuka miaka yote ambayo tumesoma habari tulikuwa tunasoma kwa saa 1. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama ni ndefu siku za mwanzo. Alafu unaumwa, unapambana na changamoto za kupumua. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu. Lakini kwenye swali lako la msingi uliloulizwa tuwezaje kurusha habari wakati wa kipindi hicho ambacho kilikuwa ni kigumu, na wenzetu wengi ambao hawakuwa lockdown ya ofisini, wengine walikuwa kwenye vituo vile maalum ambavyo vilikuwa vina lockdown pia. Wengine walikuwa nyumbani wamejitenga. Kwa hiyo hata waandishi kutoka mikoa mbalimbali
hawakuwa wanafanya majukumu yao wala kazi zao, kwa sababu kila mmoja yuko lockdown kwa namna yake, naweza kusema hata kama ni mtaani. Kwa sisi tuliokopo humu sasa tulitumia vizuri sana maktaba yetu ile ambayo unaiona hapa TBC kutafuta material ambazo itatuwezesha kuandika story ambazo sisi tunazita za desk, yani tunaita desk reporting. Kwa hiyo tukiamka asubuhi tunakabidhiana majukumu. Tulikuwa tuna vipindi vya televisheni na taarifa za habari, lakini tulikuwa pia tuna vipindi vya habari na matukio vya redio. Unajua kuna studio yetu kule kwenye jengo lenu ambao huwa tunafanya hivyo vipindi. Kwa hiyo tunaenda library, tunaangalia vipindi. Kwa mfano kuna vipindi vingi tu, kuna kipindi cha Kishindo, kuna kipindi cha Tunatekeleza, hivyo vichache tu nikitaja kwa uchache. Kuna kipindi cha wakati kulikuwa kuna kipindi cha Tuambie Bado yani kulikuwa kuna vile vipindi ambavyo watangazaji wake na watayarishaji wake wamesafiri katika maeneo mbalimbali karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo kule wanakuwa na material nyingi ambayo ilikuwa inatuwezesha sisi kwenda kukaa kusikiliza zile material alafu kuandika story. Sio kama unanielewa, zile story ambazo hazifi. Kwa hiyo kipindi chote cha siku 14 tulichokaa hapa tulifanya kazi namna hiyo kwa kuandika hizo stories za namna hiyo, lakini tulikuwa na makabrasha ya nyaraka ambayo tulikuwa tunaandika stories za data. Labda mtu umeenda kwenye mkutano, labda una jarida fulani ambayo umelipata kwenye mkutano, au una nyaraka ambayo umeipata kwenye mkutano ambayo inazungumzia labda same mkutano wa nishati, kule kuna details fulani. Kwa mtu anakaa, anachakata, anasoma zile ripoti, alafu anaandika story labda ya data. Kwa hiyo tuna stories za library, tulikuwa pia tuna story za data, lakini pia tulikuwa tuna stories za simu ambazo hizo tulikuwa tunaangalia mataifa mbalimbali sasa mengine yanafanya nini kule. Tuna waandishi kwa mfano Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Afrika Kusini. Mimi nimefanya vipindi sana vya current affairs vya radio vile. Kwa hiyo nilikuwa na contacts kila sehemu Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo zingine tunapiga simu, labda leo Kenya kunatokea nini, labda Afrika Kusini kunatokea nini, kote kule na mawasiliano. Kwa hiyo tunapiga simu, tunafanya stories za Q&A, sisi tunaziita maswali na majibu. Tunaweka simu, tunaweka picha ya mwandishi, tunaweka na picha labda ya hiyo nchi au hilo jiji. Story yetu imekamilika. Kwa hiyo tulifanya sana desk reporting, mimi naweza kuita katika kipindi cha siku 14, na hakuna siku ambayo tulipungukiwa mpaka tunamaliza ile lockdown. Sasa tunafahamu kwamba ukiwa unasoma habari iwe redioni au hata kwenye televisheni hivi, kuna namna ambavyo hautakiwi kuonyesha changamoto ulizonazo. Yaani hisia unaweka pembeni. Ilikuwaje? Kwa sababu unajua ulikuwa unaniambia ni kama wote mlipigwa na ugonjwa. Ndio, ni kweli. Hata ukimtazama mwenzako umesema unahisi wewe una wafadhali kuliko yeye. Ilikuwaje kuhandle situation kama hiyo? Kwa sababu uoga pia upo, unaona kama unakichungulia. Ni kweli. Maana tulikuwa tukikaa huko tunajifukiza 140 kwa sio mchezo. Wakija wale wataalamu wa afya, sasa maki tunaogopa kwenda hospitali. Kwa wakija wale wataalamu wa afya tunajifanya everything is okay. Yani kila mtu unajua anakuwa hapo anajifanya yuko sawa. Wakiondoka tunapambana na afya zetu. Miongoni mwa mambo ambayo ni changamoto kubwa kwa waandishi wa habari na watangazaji, niwazungumzia watangazaji kwa sababu mimi ni broadcast journalist. Nimetangaza miaka mingi zaidi kuliko hata kazi zingine. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vyenye changamoto kubwa ambavyo ukifaulu mtangazaji kupambana navyo ni kupambana na hisia zako. Yaani hisia zako hasa za huzuni hazitakiwi kuonekana kwenye televisheni yako au kusikika kwenye redio yako au kuonekana kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii. Hicho kitu mimi binafsi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wamefaulu sana kupambana nacho. Mimi hata siku moja hewani hautohisi kwamba labda nina changamoto yoyote, ninakuwa na bashasha. Nadhani unanifahamu vizuri. Yaani muda wote una smile kwa bashasha. Kwa hiyo napofika hewani, kwanza nakumbuka wakati tumekaa kambini, tulikuwa ni watu ambao kambini lockdown niite. Tulikuwa ni watu ambao tunatiana moyo sana. Na kama kuna kipindi tulimkumbuka Mungu ni hicho. Tulikuwa asubuhi tunasali, mchana tunasali, kabla wakati wa postmortem ya jioni tunasali tena. Kwa hiyo tunatiana moyo. Mtu mkiona na changamoto za kiafya, mkiona kuna mwenye afadhali ndo anaweza kupambana, basi hata ratiba tukua tupangi. Ambao ameamka salama ndo ambaye atafanya hizo kazi hiyo siku husika. Kwa hiyo watu wanakutia moyo, bwana utapambana, hiki ni kitu cha saa 2, lakini wewe nenda utuwakilishe vizuri. Sisi tuko nyuma yako, wewe ndo umebeba hii channel. Kwa watu wanakutia moyo, lakini mimi kiasili tu ni mtu ambaye matatizo yangu nikiingia hewani huwa nayaweka kando kabisa. Kwa hiyo huwezi kujua hata kama nina uzoefu. Labda pia kwa kuongezea hapo, tunafahamu kwamba kuna
taarifa pia kutoka Wizara ya Afya inatoa watu fulani wamewekwa karantini, lakini pia kuna idadi fulani ya vifo, na wewe ni mwandishi wa habari ambaye pengine hiyo idadi ambayo imetolewa na mamlaka husika inabidi uripoti. Yaani moyoni mwako ulikuwa unaonaje? Kwamba ulikuwa uko tayari kwa chochote kitakachotokea kesho, au ulikuwa unatumaini pia la kuiona kesho? Yaani kuna wakati ulifika, nakumbuka nilikuwa naongea na rafiki yangu Elizabeth Mrambo, ni rafiki yangu mkubwa sana, nadhani watu wengi wanafahamu. Tulikuwa tunasema hivi tutakuja kuishi kama zamani, hivi tutakuja kuishi tena maisha yetu ya kawaida, hivi tutakuja kuendesha magari yetu. Sisi tunapenda sana kupati tukiwa kwenye free time yetu. Hivi tutakuja kweli kwenda kukaa sehemu nzuri zetu tunazopenda, kwenda for a cup of coffee na nini. Yaani maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa sababu we were struggling. Yaani hujui kama utafanikiwa kuwa salama kiafya wiki 2 zijazo. Ilikuwa kama maisha yamesimama hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unapata wakati mgumu hata ukiwa hewani, wewe mwenyewe unapambana kiafya, afu huku unapata ripoti za watu labda wamefariki dunia, unapata ripoti za idadi ya watu ambao wanaumwa, na unajua kuna wengine wenzako wako kwenye vituo vya afya, wako locked huko. Kwa kuna wakati mwingine kama binadamu, kwa sababu waandishi wa habari nao si ni binadamu, wakati mwingine kama binadamu unakuwa kwenye wasiwasi mkubwa, unapata threat kisaikolojia, lakini tuliendelea kupambana ilhali tulipitia yote. Na nisiseme uongo, kila mtu karibu kuna siku ambayo alikutana na wakati mgumu hata hewani. Sitataja majina, lakini nakumbuka kuna mtangazaji alikuwa anasoma taarifa ya habari ya radio. Ile taarifa habari ni dakika 10. Lakini zile dakika 10 zilikuwa zinaonekana kama unasoma saa 24 kwa hali ambayo tulikuwa nayo kiafya. Kwa nakumbuka alikuwa anasoma taarifa habari ya radio. Ilipofika dakika ya 3 hakuweza kuendelea kusoma. Yaani pumzi ilikuwa ni changamoto. Yaani alibanwa. Kwa hakuweza kuendelea kusoma. Sasa uzuri walikuwa wawili studio. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu kabla walikuwa wanazungumza kabla hajaanza kusoma taarifa habari. Kwa akapiga ukunga, yani ile kutaja kwamba anajisikia vibaya, yule mwingine ndo akasikia. Kwa hiyo basi ikabidi huyo alokuwepo mwingine apige simu sasa makao makuu barabara ya Nyerere kusema jamani, msomaji alikuwa anasoma lakini amepata changamoto za kiafya. Kwa hiyo niendeleeni na matangazo mengine. Kwa kule wakaendelea, wakapiga jingo na kuna jingo huwa wanapiga. Ukweli na uhakika. Wakaendelea na matangazo mengine kabisa, sisi tuanze kushughulikia ile kesi ya huyo mtu aliyopata changamoto hiyo ya kiafya. Lakini baadaye mambo yakaja yakakaa sawa. Kwa hiyo kuna nyakati kusema ukweli zilikuwa ngumu sana wakati wa Uviko 19, lakini mkurugenzi mkuu wa wakati huo alikuwa anafuatilia maendeleo yetu kila siku ya maisha yake. Yeye alikuwa nje ya ofisi, shirika lilikuwa linaendeshwa na watu walikopo lockdown tu, imagine hizo wiki 2. Watu wengine wote walikuwa nje ya ofisi. Kwa hiyo alikuwa anakuja mara moja kwa sababu pia kulikuwa kuna strictness fulani hivi kwenye watu kuonana. Hata getini kwetu sisi ilikuwa mtu akija kuleta vitu hakuoni. Analeta tu, anaacha mzigo, tena anakaa mbali, yani anaweka mzigo hata getini haingii. Kule kwenye vima getini, baadaye walinzi wanakuja wanachukua kama ni huo mzigo wako. Na wanachukua na masanitizer, yani sijui nikwambieje. Kwa kusema kweli wakati wa Uviko 19 ulikuwa wakati mgumu sana kidunia. Na mimi nitaandika kitabu cha mtangazaji wa dunia. Na katika hicho kitabu nitaandika story ya Uviko 19. Kabisa. Nadhani wanaotutazama wamepata muktadha wa namna kazi zilikuwa zikifanyika, kwa sababu unajua watu wengi wanatazama tu habari lakini hawajui behind, nyuma ya pazia ya vitu gani ambavyo vinaajiri. Bila shaka umetoa scenario nzuri kabisa, wamejifunza pia kwamba mwandishi wa habari wakati mwingine wanamfananisha kama mwanajeshi, kwamba unabidi uwe tayari kwenye majanga kama hayo kukabiliana na hizo changamoto. Kabisa. 18 ya uandishi wa habari. Kazi yako ya uandishi wa habari imekufundisha nini kuhusu binadamu? Kwa sababu tunafahamu kwamba habari zinatoka kwa watu. People are not kind. Agree. Kabisa, people are not kind. Mimi nimejifunza kwa wanahabari wenzangu, lakini hata nje ya chumba cha habari. Ndio maana mimi nafundisha sana vijana. Wewe mwenyewe pia ni menti wangu. Nafundisha sana vijana. Kwa nini nafundisha sana vijana? Mimi wakati naanza taaluma ya uandishi wa habari, people were not kind wangu mimi. Mimi ni miongoni mwa watu miaka 2 ya mwanzo kwenye hii taaluma nililia machozi mengi kabisa. Lakini baada ya hapo
niliamini kwamba mimi ni mkubwa na nitakuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo nikawa aggressive sana kupambana nifike hivi nilivyo. Kwa mnaniona hapa nina CV, lakini it was not easy miaka ya mwanzo ya career. Na miaka ya mwanzo ikiwa migumu, ina hatihati ya kukatisha ndoto za watu wengi sana kwenye taaluma yetu sisi ya habari. Sasa mimi natamani kupeleka ujumbe kwa masinia kama mimi. People should be humble. Wanatakiwa wawafundishe watu kwa upendo, kwa sababu kufundisha si lazima umfundishe mtu kwa kumwambia maneno magumu au kwa kumpitisha njia ngumu kwa sababu labda wewe ulipita njia ngumu. Hapana, kwanza hiyo ni kinyume hata na haki za binadamu. Kwa hiyo ukiwa unafanya mentorship kwa vijana, unatakiwa uwafundishe kwa upendo. Mimi sikatai, unatakiwa kuonya watu, unatakiwa kuwakanya, lakini kwa upendo basi. Kwa sababu wale watu wanaokuja kufanya kazi na sisi sio kwamba ni watoto wadogo. Mpaka mtu amequalify kuja Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, sisi tukiangalia kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maana huyo ni mtu mzima, si ndio? Kama ni mtu mzima, hata kama angekuwa ni mtoto, anatakiwa kuwa treated with respect. Kwa hata kama unamkosoa kwa heshima, unamwambia maneno ambayo yana staha. Wanatakiwa watreat watu vizuri. Kwa mimi nilichojifunza ni kwamba watu hawako humble na kunatakiwa kufanyike mabadiliko kwetu sisi, sio tu Shirika la Utangazaji, hata kwenye taaluma kwa ujumla. Tuwatreat vijana vizuri, tuwafundishe kwa upendo na tuamini kwamba hawa wanatoka vyuo vikuu. Sawa, hawana uzoefu. Kwa hiyo kama hawana uzoefu, sisi tunatakiwa kuwapika. Mimi nimepika vijana wengi hapa TBC ambao unawaona kwenye utangazaji, to be specific, hasa kwenye usomaji wa habari. Mimi ndo nafanyia watu screen test. Nimepika vijana wengi, nimewaambia kwa upendo, wakikosea nawaambia, wakifanya vizuri nawaambia, na ninawafundisha kwa upendo. Na mimi ninaamini sana kwenye juhudi za mtu. Mtu yoyote anaweza kujifunza na kukua. Huwezi kuexpect a Gray anaanza kutangaza leo akawa kama mtu aliyetangaza miaka 20. No, it does not work that way. Kwa hiyo wapende watu, tuwafundishe watu, tuwakosoe kwa kuzingatia haki za binadamu. Ana, hivi ni kitu gani ambacho unahofia zaidi kupoteza maishani mwako? Jamani, mimi nahofia kupoteza uhuru wangu. Unajua mimi am a free soul. Ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vyangu ambavyo ninavipenda. Napenda muda wangu tofauti na kazi, niende zangu kupati. Yaani nifanye vile vitu vyangu ninavyovipenda. I'm a lifeist, I'm a happy person. Muda wote huwa nina furaha. Kwa hiyo siku mtu akininyang'anya uhuru wangu nikiupoteza, ndo kitu ambacho mimi nahofia sana kukipoteza. Sana sana sana. Okay, akaunti yako huko iko vizuri. Kwamba pesa ipo, umaarufu nao. Akaunti gani? Hela hii hapana. Mimi nikajua mtandao wa kijamii hela ndugu, sio hivyo. Sio hivyo. Sasa nataka kuuliza kati ya amani ya moyo, pesa na umaarufu, ambapo nimesema vyote hivyo unavyo. Hata kama sio sana kivile, lakini vipo. Ni kitu gani ambacho unaogopa kukipoteza na ni kwa nini? Kitu ambacho naogopa kukipoteza kati ya hivyo ni amani ya moyo. Kwa sababu ukiwa na amani ya moyo, unaweza kuwa na nguvu za kupata kitu chochote kile unachokitaka duniani. Hata hivyo vingine ulivyovitaja unaweza kuvipata kama una amani ya moyo. Kwa sababu ukiwa na amani ya moyo, utakaa sawa pia kisaikolojia. Na ukikaa kisaikolojia sawa, unakaa pia sawa kiafya. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo yako mengi yale unayokusudia kufanya kwa ajili yako, sio tu kwa ajili yako peke yako, kwa ajili pia ya wale unaowapenda. Kwa hiyo kati ya hivyo, kitu ninachoogopa kukipoteza kusema ukweli ni amani ya moyo. Mimi nimekwambia mimi I'm a very happy person. Napenda kufurahi na tabasamu muda wote. Sasa nikipoteza amani ya moyo, na mtu yoyote yule ambaye anataka kunipotezea amani kwa gharama yoyote, mimi huwa siruhusu. Yaani kama nikiona tu kuna hivyo viashiria, mimi naachana na wewe. Na mimi na ignore a lot of things ili niwe na peaceful life. Ndivyo nilivyo. Vingi sana na vidharau ili niishi maisha ambayo yana amani, yani kabisa. Hivi unaamini kwamba kuna siku mbaya kazini? Ndiyo. Na kama imewahi kutokea wewe, hebu tupe kisa. Ilikuwaje? Hicho kisa nikitoe kweli. Siku mbaya kazini ipo. Kwangu mimi ziko siku zaidi ya moja, lakini nitaizungumzia moja tu ambayo ilikuwa ngumu, ikawa sitotaja jina la mtu. Ilikuwa ni mwaka 2008. Mimi nilikwambia miaka miwili ya mwanzo kazini nilipitia changamoto nyingi sana, na ndio kipindi ambacho nililia sana na siamini kama nitakuja kulia tena, kwa sababu pia sasa hivi na ukomavu wa kihisia.
emotionally niko vizuri sana kucontrol hisia. Lakini ile miaka ya mwanzo kwanza I was young, ndo kwanza nimetoka chuo kikuu, ndo nimejiunga na TBC. Napata changamoto kazini, nilikwambia katika watu 10 tunajiwa pamoja, mimi ndo nilikuwa naonekana, vijana wa sasa hivi watasema kilaza. Mimi ndo nilikuwa naonekana kilaza kuliko wote, na hii story usije ukakata kwa sababu ni muhimu, kwa sababu kuna cha kujifunza. Kwa hiyo siku ambayo ilikuwa ngumu kuliko zote, nilitaka kushikana shati na bosi wangu wakati huo. Immediate boss, mkuu wa kitengo. Alikuwa sawa, inawezekana nilikuwa na changamoto nyingi kwa sababu bado najifunza, ndo nimetoka chuo kikuu, lakini mimi I had a feeling kwamba hakuwa ananitreat vizuri. Imagine katika wale 10 naonekana kilaza, na kama usipokuwa treated vizuri na wenzako, automatically wanaibeba hiyo. Yani wanakuwa wengine wako watakao kuonea huruma, lakini wako ambao pia in a way watakumistreat kwa sababu wanaamini kwamba hauna uwezo. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo kidogo tushikane mashati, alikuja kiongozi wetu mmoja wakati huo alikuwa anajulikana kwa jina la Controller of Programs, ndio aliyekuja kuamulia. Na si unajua kazini kitokea hivyo inaweza kuwa summary dismissal kama ikionekana kidogo mmetumia nguvu au nini. Lakini hiyo ni story ambayo ndio imenifanya mimi leo nije kuwa mtu mkubwa. Kwa sababu ile siku nilimwambia, baadaye tukasimama kama kwenye meza hivi, nikamwambia sikiliza, kuna siku ambayo mimi nitasimama kwenye majukwaa makubwa. I did not know how, na kweli nimesimama kwenye majukwaa makubwa. Nimwambia kuna siku mimi nitasimama kwenye majukwaa makubwa mbele ya watu wengi, mbele ya viongozi wakubwa. Mimi ninachojua. Lakini kuna siku ambayo mimi nitatangaza vipindi vikubwa itakuja kutokea. Ni kama 18 years back, nafikiri nilikuwa najitabiria, nikamwambia mimi nitakuja kufanya vitu vyote vikubwa kwenye utangazaji kwenye hili taifa. Sio TBC tu, kwenye hili taifa nitakuja kufanya, na namuomba Mwenyezi Mungu akuweke hai ili ushuhudie mimi nikija kuwa mtu mkubwa. Kusema kweli nimwambia maneno magumu miaka ile, na sasa hivi silaumu sana kwa sababu pengine kwa namna moja ama nyingine labda yeye amekuwa mchango wa kufanya mimi niwe aggressive hivi nilivyo na niwe mtu mkubwa kwenye taaluma yetu hii ya utangazaji. Kwa sababu from there I did not sleep mimi. Mimi nilikuwa na a lot of sleepless nights miaka ya mwanzo ya kazi. Na kwa nini nilikuwa na sleepless nights? Nilikuwa nataka kuprove kwamba mimi ninaweza kuwa mtangazaji mkubwa. Mimi nilikuwa na vipindi kwenye idhaa ya Kiingereza. Sikuwa na vipindi, kule tulikuwa tupewi kazi sana kwa sababu baadaye ilikuja timu nyingine ya watu ambao wao ndio walikuwa wako frontline. Sisi wa mwanzo hatukuwekwa tena frontline kivile, lakini tulikuwa tunawajibika kuja kazini. Kwa nini kuja kazini asubuhi hadi jioni na kaa pale kwenye idhaa ya Kiingereza. Lakini ili niweze kupractice utangazaji usiku naenda hii Bongo FM unayoiona sasa, wakati huo ilikuwa inaitwa TBC FM. Naenda usiku sasa kwenye vipindi vya usiku ili nipate fursa ya kupractice. Kwa mchana niko international, usiku niko FM. Kwa hiyo you can imagine, kuna wakati nilikuwa nakaa kazini hata wiki 3 bila kurudi nyumbani. Nabeba nguo zangu, kule broadcasting house kulikuwa kuna sehemu ambayo unaweza ukajistiri, unaweza ukaoga, ukafanyeje. Lakini si unajua mazingira ya ofisini hayawezi kuwa kama ya nyumbani. Kwa hiyo na kulikuwa kuna vijigodoro fulani hivi ambavyo watu wa night shift walikuwa wanaweza kujiegesha kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nalala ofisini. Nafanya kazi usiku na mchana. Kwa sababu kile kipindi cha usiku ambacho nilikuwa ndo nafanya napikwa na wale waliokuwepo kule, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Alikuwepo Anastasia Wilherick, alikuwepo Jocelyn Kitako. Hao watu wawili walinishika sana mkono. Walinitia moyo sana kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natumia idhaa yao kwa ajili ya kwenda kujifunza. Na wakati ule tukijifunza tulikuwa tunaanza vipindi vya usiku. Kipindi alikuwa anafanya Jocelyn Kitako kinaitwa Njozi Njema. Anastasia ambaye sasa hivi ni mkuu wa Bongo FM alikuwa anafanya kipindi cha asubuhi kinaitwa Busati. Kwa alikuwa ananipa appearance kidogo asubuhi. Kwa mchana international, usiku niko TBC FM, asubuhi naamsha nao tena kinaana nipate angalau fursa ya kusikika hata kidogo kwa sababu show ya asubuhi ni show sensitive. Kwa mtu hawezi kupa nafasi ukasikika sana. Ila usiku ni kwa mpaka baadaye nikaanza kuachiwa sasa kipindi. Kwa TBC FM mimi ndo ambayo ilini angalau kwa hizo skills za mwanzo ndo ilinipa nafasi. Kwa hiyo pale kusema kweli mambo yalikuwa magumu, nipitia mambo mengi, lakini nikapambana mno. Imagine ule usiku na mchana kwa jasho na damu nilikuwa nataka kuwa mtangazaji. Kwa hiyo nikivotoka pia kule broadcasting house kuja Mikocheni, picha ambao watu walikuwa nao Mikocheni ni kwamba hawa watu wameletwa Mikocheni kwa sababu uwezo wao
sio mkubwa. Na nakumbuka nilikuwa mimi, alikuwepo bosi wenu Ahmed Salum, alikuwepo Paul Alphonse. Imagine hao watu ambao sasa hivi ndio nembo ya shirika, ndio nembo ya utangazaji kwenye shirika, wote nikiwataja. Mwenzangu Paul Alphonse na Ahmed Salum wameenda mpaka exchange program, walienda Japan. Na wengine walikuja wakaondoka TBC, lakini wote tuliobakia watano ambao tuliondoka, tulihama kule, tukaletwa huku tukionekana kama hatuna uwezo kivile. Kwa na huku nao mimi si walaumu, kwa sababu walipata picha kwamba hao watu wameletwa huku kwa sababu hii na hii na hii. Kwa huku tulipambana wenyewe. Yaani tulipambana mpaka watu walivyoanza kuona kumbe kuna kitu kwenye hawa watu, ndo wakatokea baadaye sasa watu kuanza kuja kutushika mkono. Sawa. Kwa hiyo mambo hayakuwa rahisi hivyo. Nafahamu pia kuna namna ambavyo umeendelea kugusa vijana ambao wanachipukia kwenye taaluma. Kuna ile programu yako ambayo unazunguka vyuoni kwa ajili ya kuwapa tips mbalimbali, kuwafundisha mambo mbalimbali, lakini pia unatumia jukwaa la mitandao ya kijamii, akaunti zako za social media kuelimisha mambo mbalimbali, na mimi huwa nafuatilia zile dondoo za mtangazaji wa dunia. Yes. Kwa vijana ambao wanakuja kwenye taaluma, ni ushauri gani ambao ungependa kuwapa? Mi nasema no matter how harsh the world is, lazima uwe aggressive, wewe usimame. Kwa mfano mimi nisingekuwa aggressive, ningekuwa huyo ambaye watu wanamuona kama role model leo, nisingekuwa, si ndio? Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao mimi nataka kufikisha. Vijana wako chuo kikuu wanapikwa, watu kama kina Ana ambao wanafundisha watu kwa mahaba yote. Mwenyezi Mungu aliowajalia kusema ukweli ni wachache, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye chumba cha habari kwa muda mrefu na stories za vyombo vya habari vingine vya Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wanataka watu ambao tayari wana uwezo, sio kama umenielewa. So watu wa kukuembrace, kukulealea kiaiyai ni wachache. So be aggressive wewe mwenyewe kwanza, kama unafikiri unaipenda itaaluma. Lakini kitu kingine ambacho napenda kuwaambia vijana, nawaambia wa focus. Unakuta mtu anakuwa jack of all trades, hawezi kumaster chochote. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwandishi wa habari mkubwa, mtangazaji mkubwa, lazima uwe aggressive, lazima ufocus, na katika kufocus lazima ujipangie mipango yako, miaka 3, miaka 5, miaka 10. Mimi nataka kuwa nani. Na unapopanga mipango ni vizuri pia hata ukiweka kwenye maandishi. Lakini kitu kingine ambacho mimi nataka kuambia, kwa juhudi zako mwenyewe, sisi kwetu Tanzania hayo mambo sio hajaendelea hivyo kama nchi za wenzetu. Find a mentor, tafuta mtu ambaye utamuona kama role model, lakini mtu ambaye atakusaidia kukuvusha kwenye safari, kwa sababu ukianza unakuwa ufahamu vitu vingi. Lakini ukiwa na mtu, labda kwa mfano mimi nimemchagua Ana awe role model wangu, awe mentor wangu, atakusaidia mambo mengi kukuvusha kwenye safari. Atakusaidia pale ambapo utakuwa unafanya makosa, atakupongeza utakapofanya vizuri, atakusaidia kukujenga ufanye vizuri na uje kuwa mtu bora. Kitu kingine ambacho nawaambia vijana, kukaa kwenye taaluma na kufanya kazi kama usual business haitoshi. Unatakiwa ujiongezee thamani, utafute fursa za kwenda kusoma, utafute fursa za kushiriki kwenye tuzo mbalimbali, zinasaidia mno. Mimi binafsi am a living testimony. Mimi nitafuta fursa za kwenda kusoma ili nijiongezee thamani, na ndio maana hata sasa nafundisha mpaka kwenye miradi. Mmoja wapo mradi ambao na wewe ulikuwepo kwenye program. Mimi nitafuta fursa za kwenda kusoma. Nimesoma Misri miezi 3 broadcasting peke yake kwenye shirika la utangazaji la Misri, kwa sababu lenyewe limeendelea, ni kubwa kuliko la kwetu. Lakini nilisoma South Africa course ya Women in News. Tulikuwa tunafundishwa mambo ya media management na namna gani waandishi na watangazaji tutafute fursa kwenye vyombo vya habari. Nimekwenda Beijing, nimesoma, lakini nimesoma training za mtandaoni. Kuna moja ilikuwa inatolewa Canada. Kwa hiyo nimetafuta fursa za mafunzo ili niwe bora zaidi. Na baada ya kupata mafunzo, kwa mfano kozi ya Women in News ilisaidia sana kunijenga na kufocus na kuweka mipango yangu kwenye maandishi. Mimi ukiniuliza miaka 3 ijayo nataka kufanya nini, miaka 5 ijayo, miaka 10 nataka kuwa wapi, I can possibly tell you. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajiongezee thamani kwa kutafuta fursa za mafunzo. Jambo la mwisho ambalo namwambia ni connection. Connection ni muhimu. Huwezi kukaa mjini peke yako. Kuna watu lazima uwe na connection nao ili wakusaidie kwenda mjini zaidi. Mimi nimepewa connection nyingi na Uncle Shaban Kisu, mshereheshaji, na yeye pia amenifundisha utangazaji, amenifundisha ushereheshaji. Nimepewa fursa na kina Bakari Machum pamoja na watu wengine wengi, lakini kwa sababu nina connection nao. Jambo jingine ambalo natamani kufahamu kutoka kwako Ana, utastaafu kwa miaka 60 hapa TBC
ama utastaafu kwa hiari alafu ufanye mambo mengine? Agree, mimi siwezi kumpangia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kweli ndo anapanga ustaafu? Mimi sitaki kumpangia Mungu. Unajua mimi naweza nikasema nitastaafu nikiwa na miaka 60 hapa TBC. Of course ningependa hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kupractice taaluma. Lakini mimi nitastaafu nikiwa tajiri. Hata kama nitastaafu na miaka 60 nikiwa TBC, nitastaafu nikiwa tajiri. Na utajiri huo utatokana na hii taaluma ya habari. Mimi na programs zangu ambazo nazifanya, naamini baadaye bali na kwamba nitaacha urathi kwenye jamii ya watangazaji, lakini naamini financially zitanifanya niwe stable. Nasemaje siwezi kumpangia Mungu kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua katika kipindi cha miaka yangu ya utumishi wa umma iliyosalia, anaweza baka nipeleka sehemu nyingine kwenye taaluma yetu ya habari. Au naweza nikapata fursa ya kwenda sehemu nyingine, kwenda kujaribu changamoto nyingine mpya au kwenda kuleta impact zaidi kwenye taaluma yetu ya habari. Ndio maana nikasema sitaki kumpangia Mungu. Lakini ninachojua kwa hakika ni kwamba nitakuwa kwenye taaluma ya habari as a broadcast journalist maisha yangu yote yaliyobakia duniani. Hata kama Mungu ameniandikia miaka 70, 80, 90, ninachojua ambacho nina uhakika ni kwamba mimi nitakuwa mwanahabari mpaka siku ya mwisho ya maisha yangu. Sawa sawa. Mitandaoni huko, lakini pia kwenye programu zako ambazo unapita vioni kwa ajili ya kuwa-inspire vijana, na tumai pia unakutana na rika tofauti tofauti ukiwemo hawa Gen Z. Kitu gani ambacho unapenda kwa Gen Z? Yeah, I love a lot of things kwa Gen Z. Gen Z ni watu ambao kwanza wana ujasiri, ni era tofauti kabisa. Wanaweza kukuchana tu muda wote. Bila kuogopa wala bila kufikiri kwamba mekozidi umri au nini, lakini mara nyingine unachukulia positive, unaona kuna vitu kweli natakiwa nivifanyie kazi, unaenda kuvifanyia kazi. Unaweza ukaposti mara nyingine wewe unalenga kutoa elimu. Mtu akaanza kusema jamani, fanya diet. Ananichana, lakini sasa nasema was it necessary? Usingeweza hata kunifuata ba DM. Mwingine anakuchana pale kwenye ukurasa. Nisiseme uongo. Kuna wengine ambao kama nikiona uko hash sana na kupiga zangu tofali, block. Lakini kuna wengine anachukua maoni yao na yafanyia kazi. Kwa sababu kuna watu ambao wana maoni ambao ni constructive. Kuna mara nyingine unafundisha vitu, lakini kuna vijana ambao they are smart. Kuna vitu ambavyo wanavijua sana, wanakukriticize, wanakupa changamoto. Na mara nyingine kama post yangu ya juzi imeenda mjini sana, nilikuwa nazungumzia maneno ya Kiswahili ambayo yanakosewa na watangazaji. Kwa hiyo wengine wanakuandikia maneno mengine, wengine wanakuchallenge kidogo, mbona hii ina sound hivi, mbona inge sound better. Nilikuwa na wajibu wengine nawaambia okay, kuna maneno ambayo hata na mimi nayafanyia utafiti, afu nitarudi hapa kwenye ukurasa wangu kuyaelezea. Kwa sababu naona hapa bado na mimi nabidi nikasome au nabidi nikatafute sawa wataalamu wa Kiswahili, kwa sababu mimi ni mtangazaji wa Kiswahili, ila nimejua vitu vingi kwa sababu nakutana na wataalamu. Lakini naona hili liko juu ya uwezo wangu, ngoja nitafuta wataalamu nije kwenye huu kurasa. Kwa hiyo Gen Z ni watu ambao hawaogopi, lakini Gen Z ninachokipenda kwao ni watu ambao wana ubunifu, kwa sababu mimi ndio watu ambao na interact nao sana hata kwenye kuwafundisha. Kwa hiyo kazi zangu nyingi hata nazifanya, ukiona siku kuna kipost kizuri kimependeza, ujue ni Gen Z ndio amenipeleka mjini. Nashirikiana nao kwenye captions, nashirikiana nao kwenye graphics, kwenye naonekana vipi hasa nikienda kwenye zile ziara za vyuo, zote nashirikiana nao na wananipa michango ambayo ina make a lot of sense na hawaogopi kukuchallenge. Ndio kitu ambacho nakipenda sana kwa Gen Z. Basi nakushukuru sana kwa muda wako. Asante. Najua kuna mengi sana tungeendelea kuyazungumza hapa, lakini isivyo bahati muda sio rafiki. Nitakualika tena wakati mwingine. Asante Agrey, nashukuru. Sawa. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya podcast yetu, na siku leo tulikuwa na mtangazaji wa dunia. Tumezungumza mambo mbalimbali na bila shaka umejifunza mengi, ikiwemo changamoto ambazo sisi wanahabari na watangazaji tunapitia kwenye kazi zetu, hasa wakati wa majanga. Utakuwa umetoka na kitu hapo. Basi mpaka wakati mwingine, chao.